Yeah, basi wasalamu alaikum tena ndugu wapenzi watazamaji. I mean that leo tunakuja na season mpya kabisa ndani ya nyumba mtongo. Si mchezo. Ndani ya Chokamba Video Vision, sokoni ni moja mnarovoda kwa chini kidogo hapa njoo kwenye studio za Marcos Gave. Video Vision mtongo, si mchezo. Da. Leo tunakuja na kitu mpya ambapo kimedhaminiwa na JVC Studio kule Ngarenaro, si mchezo. Yes, Halidi pamoja na timu yake nzima pale pembeni, Yakobo pamoja na Chambi, si mchezo kwenye mashine. Hebu tuangalie picha hii. Wanasema ukuaji wa uchumi Korea ulianza tu baada ya kuwa na viwanda, makampuni bora, au sio? Na umekuwa kwa kiasi cha mataifa wengi kujiunga kwa pamoja na nchi ya Korea. Kwa mfano, vifaa vya umeme, mafuta, magari pamoja na mawasiliano. Huwezi kulitambua jina la rais wa nchi ya Korea ya kusini au ya kaskazini tu bila kufahamu angalau hata herufi mbili za jina ambalo wanaitwa Shinhwa. Hii ni kampuni kubwa ya kwanza kabisa huko kwenye historia ya Kikorea. Unacheki mambo hayo? Siku moja kulikuwa kuna kitu kama kongamano. Wa kwanza tajiri ambaye atakayeweza kuingiza kiasi cha matrilioni ya fedha, basi alikuwa anakaribishwa Blue House, yani ndio ikulu hapo, kwa ajili ya kupewa medali. Lakini tajiri mmoja alikuwa anataka kupewa medali alikataa. Alisema apewe tu ruksa ya kujenga shule ambapo hata mjuku wake atakapoweza kusoma baadaye. Hiyo shule ndio iliitwa Shinhwa School. Unaona mambo hayo? Hiyo shule, kila mtu huwezi kuwa na matazamio hata kama hujazaliwa, kama una mahesabu kuingia kwenye shule hii. Ni shule nzuri. Na hii shule ilikuwa inatakiwa ifundishe hivi kwamba uchumi sio bora kuliko kuwa na elimu. Hii imetengenezwa 100%, ipo kwa 100% na inafiti kwa 100%. Na kunakuwa kuna mabest student ambao wanasoma kuanzia umri mdogo mpaka high school, si mchezo. Huu ni utangulizi mfupi tu wa picha hii hapa ya ukweli. Angalia season hii alafu utafurahi. Haina matusi, iko imetulia. Action ya kutosha pamoja na story safi kutoka kwa DJM. Ni Tim Musa pembeni pale uko TJ Marcos, si mchezo. Karibu sana. Na leo sawa picha hii mtongo, si mchezo. Kama ulishangalia picha ile ya City Hunter, huo ndio sawa picha hii hapa. Kama ulishangalia ile picha Faith, huo ndio sawa picha hii hapa. Na leo tuko naye katika kitu hiki hapa ambacho anakiita brother au boys over flower, si mchezo. Twende kwa pamoja. Leo kuna mwanafunzi mmoja leo na red card kama vile uko uwanjani. Imeandikwa F4 alafu imechorwa fuvu. Ukutana alama hii, yani wewe ni terminated, umekwisha. Say. Ndio hivi kashakuta tu ile red card kwenye mlango wake pale wa kabati lake la kuhifadhia nguo hasa kwenye shule hiyo ya Shinhwa. Alikamatwa na kichapo ya ukweli. Kuna sababu gani? Wako watu wanajiita F4, ni wanafunzi wanne, ni hatari. Ukipewa red card mtongo umeondoka. Mazima kwenye dunia hii. Ni kichapo hapo ndani ya shule, si mchezo. Bala. Kwa pembeni kuna binti moja alikuwa akiingia na baisikeli. Amebeba suti safi kabisa kutia kwenye baisikeli yake hasa mgongoni kwake. Ubinti. Ofio hosita. Bebe, sababu za kuja hapa? Akambia ndio. Natoka jandi dry cleaner. Yaani ubinti ndobi. Wana mashine za kufulia nguo, suti, sasa in delivery kwa mtu fulani kwenye shule hii. Basi walinzi wakamruhusu kwamba aingie ndani. Anasema nashukuru sana binti huyo. Basi elezama ndani namna hii. Unaona? Si mchezo. Picha wanaita Boys Over Flower. Ni season mpya kabisa mtongo, si mchezo. Oyo hapa. Hawamwachi bado. Afu ni bwa mdogo tu. Machaliwa na cheka. Yani ni kichapo mpaka ufe. Wezi ya mingi. Sio mwanafunzi mmoja amekufa kwenye shule hii. Na hili ni jambo la kigeni ambalo lisemekana litokea kwenye shule hii bora iliyoanzishwa na matajiri kadhaa kwa muungano wa matajiri ili kuangalia kwamba elimu ni bora kuliko kuwa na uchumi. Au kuwa na elimu kwanza ndio baadaye unaweza kuwa na uchumi. Yaani maana yake elimu ni kila kitu. Binti baada ya kutafuta tafuta, hii shule ni kubwa sana. Na wengi wao ambao wanasoma kwenye shule ni watoto matajiri. Sasa binti huko kule anakuja mdogo mdogo ana shida. Huyo hapa, si mchezo. Tafuteni haraka. Yao wanatafuta na kikosi ya ukweli. Na wengine wote ambao wanakutafuta pia ni wanawake. Wanakutafuta wewe. Dogo alijitahidi kupanda juu kabisa jengo hili la shule ambao wanaita Shinhwa High School. Naona?
Bado jamaa anakuja hapa. Sasa kafanyaje ifahamike? Yule pale. Twende juu. Sasa. Kuna vigori, si mchezo. Si unajua tena wanafunzi? Ah. Bala, hii ndo Korea bwana, si mchezo. Basi binti alipaki baisikeli yake. Akambeba delivery. Yani manake ni mzigo wa mtu anatakiwa kumletea hapa. Labda ni mtu alipeleka suti kafuliwe ifanywe usafi freshi, alafu hatimaye anakuja kumletea muhusika, anapewa kilichokuwa chake, anasepa. Basi binti alishangaa sana kukutana shule ya namna hii. Wanafunzi wengi wanakula vyakula vilivyokuwa bora. Utafikiri ni hoteli ya kimataifa mtongo, si mchezo. Sai. Binti anashangaa madikodiko wakati nyumbani kwao ni choka mbaya. Na huyu binti anasoma kwenye shule nyingine. Hivi kweli ni shule? Binti alijiuliza swali. Hey. Ambea kule juu. Limi ni ha. Amechafuka na sura mpya. Kama vile amejiweka show kwenye sura yake. Wanafunzi wote wakatoka. Binti anasema Limi ni ha. Huyu Limi ni ha. Sindu yule mambia ni mletei suti ni aje? Basi binti akawai. Alikuwa anafukuzwa anaitwa Limi ni ha. Binti alipaki baisikeli yake na mzigo wake pale. Basi akawa anasogea sogea kujibanabana ili kuangalia kinachotokea. Ashangaa watu wanachukua simu wanampiga picha Limi ni ha yuko juu kabisa kwenye ghorofa. Ilikuwa hata sio wiki iliyokuwa imepita. Labda wiki tatu. Yaani walikuwa wanatakiwa ajiue kitu kama wiki iliyokuwa imepita hivi. Lakini eti kachukua kitu kama wiki tatu. Unaona? Na ushapewa red card inamaanisha mapema sana unatakiwa uchukulie hatua kujiua. Yaani uwe haupo kabisa kwenye dunia hii. Manake mbele ya F4 basi uhai wa mtu si kitu. Nyie watu kindo kitu mnachohitaji. Basi haina shaka nitawapeni kitu ambacho mnachohitaji. Haya ni maneno ya Limi ni ha. Bwa mdogo huyu amechukua maamuzi ya kujiua kitu ambacho hawa F4 walichokuwa na kihitaji. Binti anasema subiri. Wewe mwanafunzi Limi ni ha. Mteja wako niko hapa tafadhali. Don 뭐냐? Wewe nani? Mimi. Toro malimdiriko. Ongea peke yangu. Nimekuja kukuletea nguo zako hapa. Chandise ta. Yandi dry cleaner. Unadaiwa shilingi 30,000 hapa unatakiwa ulipe kabla ya kujiua. Sawa. Ah, 20,000 basi. Nige 5,000. Chaipo kwa service. Ni nguo zako za gym zimeshafanywa huduma. Ndio. Eh? Akambe nikishakufa, hiyo bili ipelekwe nyumbani kwetu. Yaani kwenye nyumba yake. Binti apiga mahesabu kishakufa. Chukua. Inamaanisha ukufa. Sigum. Chukua. Wata kufa sasa hivi. Kwa nini? Awe. Niroke tu una kidanimenzo. Sasa kwa nini umekuja kwenye shule kubwa hivi? Na kio gani? Akambei sio shule. Tokyo. Hapa ni kuzimu. Tokyo. Wait, samani. Jinda siogun. Kuzimu ni nje na jengo hili hapa. Tokyo. Tron panna? Wewe ulishafanya utambulisho wa kuomba unakwenda kuzimu? Tropaso. Akambei ulishasikia F4. Apo. FF. Apo boa? F nini? F4. F4. Kubo. Nini hiyo? Canada red card를 받는 akambe unapopewa red card na watu F4 tangamini tunango basi watakuwa na kuinda shule nzima. Kumbuka hayo. Katika jina la Baba na Mwana na Roho Mtakatifu, haleluya. Hapana, kamani tuya mimi siwezi kuwaruhusu wafanye hivyo. Wale ni washenzi tu, wapoteaji, wakosaji, watembea kama vile wamechafuka na kinyesi. Kama mimi ningelikuwa ndani ya shule ningewangata wafanyie ubaya wote. Jamaa mpaka anacheka na sawa kujua. Sako bahati mbaya. Labda ni marafiki zako wanakufanyia hivyo, utafanyaje? Eh? Eh? Na watu ni singurudoso. Au labda hao wangekuwa marafiki kama wewe. Kwa hiyo unapaswa kufanya hivyo. Jamaa anajiua kweli. Huyo. Huyo binti ni shujaa. Tupa suti kule. Akamdaka jamaa, huwezi amini. Tukio ambalo limshangaza kila mtu. Wakati alikuwa anapiga picha kutumia simu. Ndio. Habari za huyu binti bwana zitokeza kila mahali. Akaitwa The Brave Common Girl. Yaani binti ambaye sio kawaida alafu ni shujaa. Kila mtu alitumia kwenye neti mpaka kwenye magazeti. Binti shujaa. Ameokoa mwanafunzi aliyokuwa anataka kujiua.
the brave common girl. Huyo binti nyumbani kwao ni maskini sana, tena ni mtu wa kawaida. Haifahamiki yeye ametoka wapi, familia yake anatoka wapi. Sasa tunataka wamjue mahali anakoishi. Yongsoga andemnida. Leo부터 신한마트 가지 맙시다. Huyo binti ana mamake. Yeye mamake anamiliki mabafu makubwa kweli ya kuoga. Yaani nyumbani kwao ni chokachoka mbaya, anafanya biashara ndogo ndogo sana binti huyo. Sasa watu wakamtafuta. Na chanzo kikajulikana kwamba huyu kijana alikuwa anataka kujiua, basi tatizo lilikuwa ni F4. F4 ni kikosi cha wanafunzi matajiri wanne tu, lakini ni tishio. Ukipewa red card unatakiwa ujiue faster. Unaona? Watu wakaandika mabango nje wanapinga hii F4 ndani ya shule. La sivyo watege bomu kwenye hiyo shule isambaratiki mazima. Tabia gani? Shule hii ni bora ya historia huko Korea. Tena Korea Kusini. Unashaki mambo haya? Wewe unajua F4 fam jina lako jingine nani? Common Hero. Wonder Girl. Kimtajitatasa hai. Yandi dry cleaner. Ndio huyo hapa. Watu wanamfahamu kupitia kwenye mtandao tofauti tofauti. Hebu acheni hayo. Watu wanashamfahamu kwamba binti sio wa kawaida, ni shujaa. Hawa Flower 4. Kumi na mbili. Ndio maana ya F4 wanajiita Flower 4. Flower 4. Flower 4. Flower 4 ni busi. Akaambia Flower 4 ndio. Hawa ni kama sisimizi tu. Ni kama inzi. Mtawatafuna kama lollipop. Ala. Binti amechukia kwa sababu ndio alikuwa anasababisha kifo cha chale yule. Binti alichukia sana. Binti anatoka tu hapa anambia Jandi. Una chochote cha kuongea Jandi? Eh. Tazama hapa Jandi. Jandi tuangalie tukupige picha. Angalia huko. Jandi anaangalia chini, kabidi angalie kweli amchukue picha au niondishe habari. Eh. Mwanambo wewe, si mchezo. Bala. Au wegodo kwaakodo aniko. Sasa. Kwaakyo aanimika. Hii ni shule matajiri. Pyongyang-guk aanimika? Hivi kweli ni Jamhuri ya Korea kweli? Hao washenzi wanaishi kwenye shule hiyo. Habari zilifika kwa mama mmoja ni CEO anaitwa Kang Hin-soo. Mwanamke huyo alikuwa anaangalia picha za binti alikuwa anambia kwamba ni shujaa. Kwa sababu magazeti waandishi habari walipiga. Piga picha kote. Sasa akaja assistant wake wa karibu hapo kwa CEO. Alitoa heshima pale. Joseph. Ah, kama nimekuja kuomba msamaha. Chidri. Tena sasa hivi. Chinua. Hiki sim chinua. Kwa hiyo hii kazi ndio unafanya na kuwa busy leo. Sawa. Tike kami. Otike kami. Wewe uliruhusuje jina la Jumpio kutoka kwenye magazeti nini kila kitu kwamba ni fondo umekuwa ni sababu ya swala hili. Jirarayo. Unafahamu kiasi gani serikali ilivyo wewe? Ijue ubaya wetu nini kila kitu. Totaku. Isengina sangshikuro nan tongaji. Akambe siwezi kudili na hii swala kwa sababu utakuwa kuna sababu na hakuna namna. Sasa wewe utawajibika kulingana utofauti wote utakotokea. Prime huko atakaongea naye. Mimi ni Kani Henso. Ne. Ili chomjom chemike. Akambe ina shaka. Habari hizo zitakuwa tena kwenye vyombo vya habari. Haina shida. Sasa binti. Eto mnta. Asema nimekimbia namna hii. Tumakati taniko. Nimewakimbia mapaparazi. Umenipotezea muda. Kwa sababu uongo wa kile nilichokuwa napeleka kule. Yaani pale hakuwa anapeleka kitu. Aliamua tu kuingia kwenye ile shule kumbe. Ile suti ilikuwa mtu mwingine. Unacheki mambo haya? Aliamua tu kuingia kwenye ile shule ili ajue ile shule ina umaarufu gani. Akiona kama wanafunzi ambao anasoma kwenye shule nyingine. Hai bwana nimesharudi. Sasa kufika nyumbani. Akambe yuko hapo kwa wakati wake mwafaka. Eh Jandi sema hello. Wadangimshireso huyo kwa badala ya grupu Shihwa grupu ya CEO ije beke deneo yani behalf angapsimda akambe nimefurahi sana kuonana naye amirokodo akambe msikumsukuma tinchande yeye alikuwa anasema kwamba ni info kuna kitu manake mimi ndio mmoja hapo nilikuwa nimeokoa maisha yake uritai wewe Jandi Jandi ni binti yetu ndio basi shangai sana na sisi tuko pamoja na wewe anigireta kesho umealikwa mwanafunzi wa Shihwa school. Kwa hiyo ule yani yale mema aliyokuwa amefanyika atakiwa afanye hivyo. Kesa tikke dalaksegro badajichi. Wao kukubali kuwa mwanafunzi pale. Anasema kwa nini mimi? Duna chuakite kajisonetana. Akaambia kule kuna swimming team. Naona unavyopenda kuogelea. Utaogelea tena. Da. Ah ah. Anyway, duna bichoso?
저는 그냥 이대로가 좋거든요. 사사 니네 kitu gani tena? 저 별로 다니고 싶지도 않고. 아, 미스타키 kwenda huko. 시초코지 huko. 잔디야. 왜 진디? 그러지 말고 다시 한 번. 다플라리 쿠바리. 아까면 나야. 아메샤 쿠바리 뭐나? 왜 오시냐고 쎄마 아빠나? 가비리 엄치쿠에. 이래 오니까는 메쿠바리 카블라. 과사 빈차 나카타. 내가 나파스 예쁘게 꾸지웅가 원슈레요. 가마 오시오 타지레 오이즈 쿠쇼모 원슈레. 하타 키도고. 이케오레 슈레 키스토리아 가마 진슈레 우가 투마오나. 일리쟁고 쿠아지레 킬람투. 일리 쿠아니샤 콤벨림 니보라 쿠리코 우추메 쿠리코 키투 추초테 쿠안자. 일림 쿠안자. 자. Basi mama aliendelea kubembeleza bembeleza mama yake na bibie. Jia. Togi sitani? Ana mama Mr. Secretary, uni secretary wa CEO. Ina ma. Ashto? Yeye jina lake anaitwa Naki Jan, mama huyo hapa. Mama na anajigonga gonga hapa kipuuzi kwa secretary. Mama hajatulia. Basi, mama luri ndani. Mama ni machepele kweli hajatulia. Mama! We mama! Suri jitupa. Wacha kupiga kelele. Sipa chukon jitupa. Akambona macho kweli, hebu angalia tena. Na baba na ameleta uniform. Shihua! Shihua high school! Yani kwenda hapo? Unaweza kuwa na pesa pia usipate nafasi kwenye shule hiyo. Yani ni shule bora. Saldaga ido. Ana mdogo wake wa kiume anamuita Nuna. Shamona kwenye picha moja udogo movie flani hivyo anaita responsibility. Dogo mjanja mjanja sana huyo hapa. Si mchezo. Ile ndo angalieni mali nawa? Inamaanisha bado utasema kwamba wewe ni kwenye shule hiyo? Aro? Kredi sino. Pale. Unapata tuition ya kutosha. Kwa hiyo unatakiwa ufanye uwe tuitioner. So tu mutrogasa anda. Pate kazi nzuri hapo baadaye. Kwani utaki? Ndio hakuedaga tunjira andako ime kotongal tte nonjego. Akambe ile shule ni shule ya wanafunzi wenye pesa ndefu. Kunipeleka pale nikomba kateseke. Yani ile ni shule inaonyesha kwamba watoto jinsi gani wanavyokuwa na pesa wazazi wao wanakuja kuonyesha. Pale mimi na pesa gani? Kwani ni pesa kawaida tu. Wewe kwani pesa inatokaga mbinguni? Amte. Hata utakavyoongea hivyo. Tolta angal tenika. Ya kwamba eti nikubaliana na swala hilo. Alishindwa kuongea kwa sababu hata babake akufurahi. Na mdogo wake pia. Wewe unapenda kuogelea? Nataka daniko sipitako. Ulisema unataka kwenda kwenye shule iliyokuwa na swimming pool. Saramu mulo boku. Nega kaka suyongjange palyeongareru boyo? Akamenye mnanua kama mtoto eh? Siro. Kwa kundanganya tu swimming pool. Siwezi kuenda. Sitoenda. Laini binti familia yake ilimuomba sana. Baadaye alikubali. Kachukuliwa na jumbo mmoja tare kabisa kumpeleka kwenye shule hiyo. Yani baada tu kutoa msaada siku ile basi anapewa off. Yani hata malipo yake nafikiri kwamba atakuwa chini. Swimming pool itakuwa ni bure. Binti anapenda sana swala la kuogelea binti huyo. Basi binti ndani ya pamba za shule hiyo. Mwanafunzi huyo hapa. Lakini ule CEO anamuonaga elimono binti kwenye gazeti nafikiri. Na akasema kwa sababu binti amekuwa ni chanzo ya kuleta pukushani kwa wale F4, yani Flower 4. Basi atafutwe aletwe kwenye shule hii hapa. Ni kweli akawa ameletwa. Kwa mema au mabaya? Dry cleaner. Yani ukija ndio unatambulishwa hivyo. Dobi. Dobi. Kasha kufika hapa. Anaitwa Jadi. Jadi. Yani ukija hapa unatambulishwa jina kwa sauti kubwa. Kila mwanafunzi anakufahamu jina lako. Basi ndipo unakaribishwa kwenye shule hiyo. Shule ina ulinzi mkali kama jinsi inavyoonekana. Helikopta zapita juu kwa juu na wanafunzi wengine wanaingia shuleni kwa kutumia helikopta wezi ya mini. Si mchezo. Kama huyo hapa, mtaalamu wa City Hunter, Faith. Si mchezo. Huyo ndo mtaalamu wa City Hunter. Unacheki mambo haya? Na haya ni mwanafunzi kwenye shule hii. Basi binti akipiga macho, wanafunzi wengi ni matajiri. Wengi wanatabia mbaya. Ka, watu wanajishebedua kweli. Wezi amini mambo haya. Binti hana rafiki, hana mtu anayemfahamu. Anaonekana mlugaluga kiasi fulani.
걱정스러운 건데 binti alikuwa anasoma kwenye shule ya kimaskini sana. Hata shule alikokuwa anasoma wiki tatu zoko zimpita alitimuliwa shuleni kwa ubabe. Alipiga sana vijana ambao walikuwa leta tabia chafu na wanafunzi walikuwa simanga simanga na wanafunzi wengine. Basi binti akatimuliwa shule. Hii ni bahati yake bora sana binti huyo kujiunga na shule ya Shihwa iliyokuwa na historia kubwa iliyokuwa imejengwa na matajiri ili wajukuu zao waje kusoma kwenye shule hii. Basi wakati anazunguka binti anasoma ramani, anaangalia ile swimming pool iliyokuwa imeambiwa kwamba kwenye shule iko wapi. Maanake binti anapenda sana masuala ya kuogelea. Binti alisikia sauti tamu ya mtu aliyekuwa kung'uta zeze. Alifurahishwa na sauti ile. Alipojaribu kusogea karibu, alikuwa ni kijana handsome wa ukweli, wezi amini mambo haya. Piga suti yake safi, yaani ukimwangalia uchali kama vile mwanamke, yaani kwa jinsi alivyokuwa mrembo, binti akawa mvutio naye sana. Alishtuka kuna mtu. Binti akashtuka naye kufumaniwa. Suyongjangya wapi bwa la kuogelea lipo? Yani swimming pool. Doctor. Aiko kwe. Alionyesha tu hivyo. Nashukuru. Shilesi. Samani. Adongo. Endelea basi naiku.